Kodonejeka inyama, shiria, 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 shiria
Aduh, ini kamu ada terpuno. Kami kuenda before to rengi tekeki, before tekeki kemau do Maria Magi Mose. Ini kuenda uleruka bila kabunia pakakumi. Oka. Hore Morris, oka ya pakakumi kuzeni wote apa. Kujeni wote na CEO. Kujeni CEO makopi mazuri. Ya, hawa ndio wamesimamia paka 10. Na kampuni yenu ndio kana kitu kitago beti. Ndio? Kwa bila hetia. Na ni mara ugabete na karo na mudogo to bila kobebe. Nige na matigire ndio ya sio de marata ra yubi. Na marata ra puru yito akenya. Ila ota kukinya puru yote akenya. Unega. Mahuri yenu wega. Na apart from kumatua ambasada, toroa ni ambasadas apaka 10. Apart from kumatua ambasada Morris Kenya kurandile, na CEO, thank you so much. Ni majira, nimekurugama na karo, na mudogo wetwo bila kobebe, na shilingi ngenge 50. Na hore ile wega, 2000. Na on top of that, kure wote muri thia go perform na ki marimbe kagashua ogo gwikirike ogo kuhana kare dali ya mahe ni voice na gere voice microphone ogo dali ya ah na gere sio is that true what we talked, what we have been saying, you are supporting this friends kadungu aliko aliko ndia do ndia tesi unaweza ongea, unaweza salimia watu, say hi. Kau nemu ganda, dari gua kido apa yang kau tuju? Tuju orang ganda mana dia? Yes, haya, the question we told you. Na the part of marketing ya pada 10. Yeah. Kaya na kuta. Yeah. The family ito. Yes. Once you join pada 10, you're part of pada 10 family. Mm. So we support you, tunawapenda sana. Thank you. Where we are here today. Thank you. For support. Yeah. Na happy birthday. Thank you. Yeah. Thank you. Kuna kaiti kita kau kan doa muri, oka kan doa, hari kan doa muri itu juga, hari kan doa, abah tiga, ada doa muri, asli matur yang kita, mau hari ini juga, apa dikira? Bukan ini waktu ini kalau ini itu dikara kan kami kok kan nanti kamu ini thank you udah dikatakan ini dulu ya kan you look sick, you look good ya thank you, Izzy dulu karo ayah pizza kita juga pizza ayah, kenapa? Boleh Hey, good work. This year I do that. Thank you. Hi, Oka, Morey, Oka. Morey, Oka, Morey, Oka. Oka, Morey, Oka. Morey, what to do? Hi, this year I do that. Me hold it. Hi, Oka, Morey. Morey, I just shake it here. Sasa, thank you. Yeah, you want to say something? Just say hi.